Mambo vipi tena? Ni aje? Mko poa? Ni yule tena. Nimerudi tena kama kawaida, Director GHD Classic. Leo kitu ambacho tutajifunza ni kitu kidogo simple. Nasema kila siku, nawaambia kila siku nataka watu mnaonifuatilia hapa mwe mna edit like a pro. Nasema edit like a pro. Leo tutajifunza jinsi ya kuondoa kitu chochote kutoka kwenye picha. Kwa mfano kama picha yetu hii hapa, tukaamua kutoa hii picha na kivuli chake, tubakie na background tu peke yake. Kwa hiyo kwenye somo letu leo nataka niwafundishe njia simple rahisi ya kufanya hichi kitu. Kwa mfano, sisi tulikuwa tumezoea kutumia hii tools inaitwa cloning. Kisha chukua clone hapo, tunatumia clone. Si wazee sasa wa hizi mambo. Tunafanya hivi ili kutoa. Sasa hii njia hii sio nzuri. Yaani sio njia poa. Kwa hiyo nitawafundisha njia nyingine rahisi ya kuondoa kitu chochote kwenye picha yako. Kitu chochote kile, iwepo gari hapo, iwepo nini, unatoa kwenye picha yako. Leo katika somo letu la Edit Like a Pro nitagusia. Sasa leo nataka tutoe hii picha ya huyu jamaa aliyeruka hapa. Nataka tuitoe yeye na kivuli chake, tuyamishe. Ndio maana nikasema kwa kutumia mbinu hii ya kutoa kwa style hii ya kizamani, afu sio kali, yani hii unaonekana wewe sio editor mzuri. Kwa hiyo tutatumia njia nzuri na rahisi. Hiyo ya kwanza sio poa. Kwa nataka niwape njia moja rahisi kabisa. Njoo kwenye lasso tools hapa. Ukishachukua lasso tools yako, utafanya hichi kitu ambacho nakifanya hapa. Utaizungushia, utairaso hii picha yako. Ukishamaliza kuraso, utakuja kwenye edit. Kutoka kwenye edit na kuja kwenye content ya where fill. Itakuletea kama hivi. Utaisubirizia ndani ya sekunde kadhaa kama hivi, imetoka perfectly kabisa. Kama hivyo. Then okay. Baada ya okay, tuna control D. Then perfectly kabisa imetoka. Hapo ndo tunasema edit like a pro. Kama kawaida, vitu vichache simple lakini tunajifunza. Kama una swali au umependa, basi dondosha comment yako ya moto hapo chini. Usisahau kulike, subscribe, share kwa wana wajifunze kuedit like a pro. Sasa hivi tunaenda level hizi. Kitu kidogo simple. Au malizie MB zako, au tumie MB nyingi, ila unajifunza, unaelewa. Tutakuja na kitu kingine tena kifupi, kitamu, kikali soon. Endelea kukaa hapo. Usisahau kusubscribe, comment, kulike, kushare kwa watu wengine. Kama kawaida, naitwa Director GHD Classic. Somo letu leo linakuwa linaishia hapa kibabe kabisa. Naamini mmeelewa. Next time. Bye bye.